Assalamu aleykum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya half cake. Mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya itakayopost katika channel yangu. Pia like hii recipe na share na wenzako ili uweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kutengeneza hii recipe unahitaji vikombe viwili vya unga ngano, nusu kikombe sukari, maji ya kukandia unga, kijiko kimoja kidogo baking powder, nusu kijiko kidogo baking soda na mafuta ya moto vijiko 4 vikubwa. Kwenye bakuli weka unga, ongeza baking powder, baking soda na sukari. Changanya vizuri. Alafu ongeza mafuta yako na uchanganye tena vizuri. Kisha anza kuongeza maji kidogo na ukande unga wako. Kanda unga wako lakini usiwe mlaini sana kama mahamri. Baada ya kukanda unga wako, finika na uache kama dakika 15. Baada ya dakika 15 hadi 20 hivi, chukua unga wako na weka unga kwa mahali ambao utasukuma unga wako. Kisha weka unga tena juu ya unga wako wa half cake, alafu anza kusukuma. Sukuma unga wako lakini usiwe mwembamba sana kama unga kama unapotengeneza mahamri. Wacha iwe nene kidogo. Alafu katakata. Mimi ninatumia pizza cutter, unaweza kutumia kisu pia. Katakata kama unavyoona kwenye video. Baada ya kumaliza kukatakata, ziweke vizuri. Alafu weka mafuta kwenye frying pan yako ama kwenye karai yako. Wacha mafuta yawe moto. Yakishakuwa moto, weka half cake zako na uanze kuzipika kwa moto wa katikati. Geuza mara kwa mara ili ziweze kupata same color kwenye upande zote.
Sasa half cake zangu zishapata kala ambayo mimi ninapenda. Nitazitoa kwenye mafuta, halafu ninaziweka kwenye sahani ambayo nimewekelea tishu. Na half cake zangu ziko tayari kama mnavyoona. Nitawakatia moja ili muone inakaa vipi kwa ndani. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa, usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya tutakayopost katika channel yangu. Like hii video, share na wenzako ili waweze kufaidika. Bye.